ya maudhui anapaswa kufuata sheria, kanuni na masharti ya leseni sambamba na maelekezo yanayotolewa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania katika utangazaji wa maudhui yake. Kanuni namba 11, kanuni ndogo ya kwanza chena de, hizi kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni, hizi za mwaka 2018, zinamtaka mtoa huduma wa maudhui kuhakikisha kuwa anatangaza maudhui yenye lugha ya staha. Tarehe 4 Agosti mwaka huu wa 2020, kati ya saa 2 hadi saa 11 jioni na tarehe 1 mwezi huo Agosti, kati ya saa 4 na saa 6 mchana, kupitia vipindi vyake vinavyoitwa The Switch na Mashamsham, Wasafi walirusha maudhui yaliyotumia lugha yenye matusi na isiyokuwa na staha kwa jamii yetu nzuri ya Tanzania. TCRA imeamua yafuatayo. Moja, kuanzia sasa tunavyoongea mpaka mwisho wa siku kama kawaida usiku, hawa watakuwa na kazi moja tu. Kwanza wataahirisha matangazo yote. Na kwa hiyo muda ambao umebaki wa masaa haya mpaka itakapoisha siku ya leo, watakuwa wanaomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni hii kwa kupitia vipindi vyao vya The Switch na Mashamsham. Hilo la kwanza. La pili tulivyoamua ni kusitisha kabisa utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi FM kwa muda wa siku saba kuanzia kesho tarehe 12 hadi tarehe 18 Septemba 2020. Na niseme tu uamuzi huu usichukuliwe kwamba ndio standard, ndio kiwango, ndio uniform kwa kosa na makosa yatakayoendelea kama mtapenda kuendelea kutenda makosa hayo. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.